Today, the message and the topic is understanding yourself. Understanding yourself. Na kama unataka kuadvance kidogo, unasema rediscovering yourself. Because you may understand yourself, but you need to rediscover who you are in the kingdom of God. Na Bwana Yesu ataenda kutenda wema. Watu wengi bado hawajajua na hawajajitambua wao ni akina nani katika ufalme wa Mungu. Hawajajua makusudi ya Mungu kwao katika nyakati hizi ambazo tunaishi. Na hivyo siku ya leo tunaenda kujifundisha tu na tutakuwa tukibarikiwa na itakuwa ni vizuri. Nataka tuangalie kitabu cha Yeremia, pale ni maandiko tunayajua na anajua Yesu ataenda kuwa mwaminifu. Kitabu cha Yeremia chapter 51 na mstari ule wa 20. Yeremia 51:20, Biblia inasema, "You are my war club, my weapon for battle. With you I shatter nation, with you I destroy kingdoms. With you I shatter horse and rider, with you I shatter chariot and driver. With you I shatter man and woman, with you I shatter old man and youth. With you I shatter young man and young woman. With you I shatter shepherd and flock. With you I shatter farmer and oxen. With you I shatter governors and officials. Before your eyes I will repay Babylon and all living Babylonian for all the wrong they have done in Zion, declares the Lord." Bwana ambariki neno lake siku ya leo. Haya ni maandiko, ni Mungu mwenyewe alikuwa anaongea na Yeremia. Alikuwa amemtuma ujumbe kwa Babiloni kule kwa nyakati zile wana wa Israeli walikuwa wametumwa mateka kule. Na Biblia inasema hasa siku moja Bwana Yesu ama Mungu akamtokezea huyu Yeremia. Ni kama alikuwa anashindwa, ni kama alikuwa amesahau ile mission Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Kama vile ilivyo hata siku za leo, kuna watu bado wamesahau ile huduma ama ile mission Bwana Yesu anakusudia katika watu wake. Na hapa ndipo Mungu anamtokezea, anamwambia yule Yeremia ya kwamba wewe ni lungu yangu, wewe ulungu yangu. Na hapa anamwambia pale chini kidogo, na silaha zangu za vita. Yaani Mungu anamwambia wewe ni rungu na wewe ni silaha yangu ya vita. Na Biblia inasema kwamba pale chini tukisoma anamuelezea ile kazi ya silaha itakuwa nini. Na maandiko yamesema pale ni Mungu mwenyewe ameshika hiyo silaha ama ameshika hiyo rungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi hii rungu tu ijiachilie mbele za Mungu itumike kama silaha, ili kwa hiyo rungu Mungu aweze kuangusha mataifa, Mungu aweze kuvunja vunja farasi na wapanda farasi, Mungu aweze kuvunja mambo makubwa ambayo yalikuwa pale yamesimama kinyume na Yeremia wakati alikuwa ametumwa kule Babiloni. Na hivyo Mungu tu kwa sababu anataka kuokoa wana wa Israeli anamwambia, wewe sasa unapoondoka hapa ujue wewe ni lungu yangu. Mimi nitakushika kukomboa wana wa Israeli katika mikono ya Babiloni. Mimi nitavunja mataifa. Mimi nitaharibu ngome. Mimi nitavunja, nitakemea hata kuharibu farasi na mpanda farasi, wanaume kwa wanawake, watoto kwa wazee. Kwa hiyo rungu Mungu akiishika anaenda kuangamiza na kuharibu vitu zingine ambazo ziko pale. Na hivyo anamwencourage akimwambia, "You are my war club." Wewe ni lungu yangu Yeremia. Na hivyo ukiondoka ni mimi nimekushika. Silaha inashikwa na mwenye vita, sio silaha inapigana. Mwenye vita ndio anashika silaha ili aitumie kupigana zile vita anahitaji kupigana na hizo. Na hivyo sisi ambao tumeokolewa ni kama hizo silaha, ni kama hiyo rungu ya Mungu, ili kutumika na Mungu kupigana kinyume na ufalme wa kuzimu, kinyume na nguvu za giza ambao zinapigana kinyume na wateule wa Bwana na watu wa Mungu ambao Mungu anakusudia kuokoa. Lakini katika kizazi cha siku za leo watu wengi tumesahau
na kujisahau ni nini Mungu anataka kwetu. Ni kazi gani Mungu anataka kufanya? Mungu anataka kutumia kwa aina gani ili uweze kushindana kwa hizi vita, na yeye yuko tayari kushika mtu ili apigane hizo vita. But do you understand who you are as a church, as a person, as an individual katika siku za leo? Ni kwa sababu Mungu anataka kukutumia kama lungu yake. Mungu yuko tayari kabisa, lakini are you ready? Do you understand who you are katika nyumba ya Bwana? Unaelewa kazi gani yako katika nyumba ya Bwana? Unajua ni nini Mungu anataka kwa maisha yako? Kwa sababu kila mmoja wetu, kila aliye katika madhabahu haya, hata kule nyumbani, kuna kusudi la Mungu kupigana vita akikutumia. Na ndiposa unaona shida kubwa imeingia kanisani, shida kubwa imeingia katika mwili wa Kristo, ni kwa sababu watu hawajajua ni nini iko katika maisha yao. Na Bwana aende akasaidie. Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah 62:6 ya kwamba nimeweka walinzi, nimeweka mlinzi, walinzi katika Yerusalemu, pale Yerusalemu. Na hao walinzi hawatanyamaza usiku na mchana wakilinda Yerusalemu ili isiweze kuvamiwa. Na maandiko yananiambia wanapokuwa pale wale walinzi, wao Mungu anakusudia wasinyamaze, wamkumbushe Mungu kupigania Yerusalemu mpaka itakapodhibitika, mpaka itakaposimama, ili siku ya Mungu ikifika, kanisa la Bwana liweze kuokolewa, kanisa la Mungu lifurahie wokovu wa Mungu ndani ya maisha yao. Na siku hizi kuna challenge kubwa katika maisha ya watu wa Bwana. Watu hawajui kazi ambayo Mungu aliweka kwao, hawajui wao ni silaha ya Mungu, hawajui wao ni walinzi. Ni nani katika nyumba hii ya Mungu anaweza kusimama wakati mambo imeharibika na kuanza kupigania kanisa? Ni wangapi katika Kristo Yesu ambao sisi tumeokolewa, tukisikia shida imeingia, tunasimama kutumika na Mungu kupigania kanisa la Kristo? Ama sisi ndio tuko namba 1 kukimbilia kupiga hiyo kanisa kwa that time, ili yani au nshui wewe ni lungu ya Mungu, ili kuzuia nguvu za giza isifahamie watu na kuangamiza? Ni vizuri utambue ulichoitiwa na Bwana. Sometimes watu wa Mungu wanaweza ingia kwa shida, watu wa Mungu wanaweza pitia mambo mazito, lakini katika nyumba ya Bwana siku ya leo, ni nani anaweza akatumika kama lungu kupigania hao watu? Ni nani anaweza kusimama na kusema kuanzia leo nitasimama na jambo fulani alitatendeka hata katika nyumba ya Mungu? Kwa sababu wewe ni silaha ya Bwana ya vita. Vita sikiinuka kinyume na wapendwa, uko upande gani wewe? Unatumika na Mungu kama silaha yake, ama unatumika na shetani kama lungu la shetani? Na ni vizuri utambue kama mtu ambaye umeokoka, upande wako ni upi katika kazi ya Bwana? Kwa sababu Mungu anakusudia kushika walio wake ili kupigana vita, kushindania kanisa la Kristo, ili kusiwe na shida ndani ya mwili wa Bwana Yesu atakapokuwa akirudi aseme, hakika watu wangu wamesimama. Na ndio siku moja Yesu akauliza, je, mwana wa Adamu atakaporudi duniani atapata imani kweli? Atapata watu wako na imani ya kutumika na Mungu kwa kiwango kisicho cha kawaida, ya kuaminia Mungu watumike katika maisha yao ili kazi ya Bwana iweze kuendelea? Kwa hiyo Yeremia anaambiwa hapa, wewe ni lungu yangu ya vita, wewe ni silaha za Bwana, na hivyo wewe ni kujitolea, mimi na wewe ni kujitolea ili kupigania kanisa la Kristo, ili kupigania watumishi wa Bwana, ili kupigania watu wasiingie na kuharibu injili ya Bwana Yesu ambao ameweka ndani ya maisha yetu. Wewe ni kama mlinzi yule ambao Mungu anataka kukutumia ukalinde injili ya Kristo Yesu, ukalinde kanisa la Bwana Yesu, na Bwana ataenda kutenda maajabu katika maisha yako, hata sio kwa ajili ya kanisa tu, hata kutoka kule kwa jamii zetu tumetoka. Tunajua ni kweli tumetoka chini ya mamlaka zingine, mamlaka za kuzimu, mamlaka za wachawi, maeneo kama yale madhabahu ambao wanasimama kutuzuilia. Lakini kanisani, je, utapatikana mtu mmoja tu aseme kwa ajili ya hii, mimi nitatumika kama lungu kuokoa jamii yetu, mimi nitatumika kama lungu kusimama na ile jamii iache kuharibiwa?
kusimama kubomoa zile maangano na madhabahu zinasimama pale. Kwa sababu Mungu anakuita silaha yake ya vita. Wewe uende ukapiganie jamii yenu. Wewe uende ukaokoe watoto wako. Ukaokoe watu kule nyumbani ambao wamelemewa na utawala wa uchawi, ambao wamelemewa na mamlaka ya kuzimu. Kuna watu nyumbani hata kule kwenu magonjwa yamewalemea miaka mingi. But God is looking for somebody atakayemshika na mtume kama silaha yake ya kwenda kwa vita. Lakini are we ready? Na ndio most of the time, kwa sababu tumekosa kujielewa kile Mungu ameweka ndani yako na ndani yangu, tunaanza hata kuomba mambo ambayo hata Mungu akusudii tukoyasikia. Ni kwa sababu yale unaomba tu ni mimi na mimi na mimi na mimi, Bwana. Ni mimi unibariki, unibariki, unibariki. Hakuna siku utamwambia Bwana, siku ya leo nataka kuondoka hapa, hata niende kule nasikianga kumekwama. Niende unitumie kama lungu yako, niweze kupigana kule, niweze kuokoa yule ndugu, niweze kuokoa yule mama, niweze kuokoa yule mzee. Ni kwa sababu anapitia mambo mazito. But most of the time, mimi na wewe tuko hapa kwa madhabahu, kilio tu cha maombezi, oh Bwana umekuwa. But you don't understand what is the purpose you have in this life. What is the purpose of God concerning you? Na Bwana Yesu aende akatusaidie. Bwana akutuita kila siku kumwambia Mungu nibariki. Hakuna siku hata ukitoa ukisoma maandiko kuanzia kwa Musa. Musa anamwambia Abraham, anamwambia nibariki. Ni Mungu tu anakuja kwa wakati wake na kuambia kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua. Lakini sasa ondoka ukaokoe wana wa Israeli. Ondoka ukawatoe kule kwa mikono ya Farao. Mungu anamtumia Musa kama silaha yake ya vita. Na kule kwa Farao ni Mungu anajidhihirisha. Sio Musa, ni Mungu anajidhihirisha. Today, are you ready? Bwana akutumie. Uko tayari Yesu akutumie kwa kazi yake? Uko tayari tu Bwana ingie ndani yako na aanze kubadilisha maisha ya watu wengine kupitia kwako? Uko tayari Yesu akutumie uwe msaada kwa mataifa, uwe kimbilio kwa watu? Watu wakisikia unakuja wanakimbia kwako, ni kwa sababu you are the solution, because the Lord is holding you kama silaha zake za vita. Na Bwana Yesu aende akubarikie, na itakuwa ni vizuri. So first step ni kurealize wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Wewe uliitwa kwa sababu gani? Ulichaguliwa na Mungu ufanye kazi gani katika nyakati hata hizi? Kwa nini haukuzaliwa miaka ya 1940? Kwa nini haukuzaliwa hata miaka ya zamani kule? Ama kwa nini Mungu amengonjea, hakungonjea uzaliwe 2060? Kuna kusudi la Mungu kila wakati. Na Bwana anataka kukutumia kwa wakati huu. Kuna watu katika nyumba hii hata wakisikia misukosuko imeingia kwa kanisa, wao ndio wanashangilia badala ya kusimama na kutumika kama silaha za kukomesha hizo vita. Ndio wanatumika na ibilisi vizuri vizuri ili kupinga kanisa. Na Bwana Yesu hayuko tayari kutembea na watu kama hao. Na ni vizuri kujielewa kama umeokoka ukweli. What is your position in the kingdom of God? What is your work in the kingdom of God? Na Yesu aende kukusaidia, na itakuwa inapendeza. You are a war club of God. Wewe ni lungu ya Mungu. Kwa wewe utaangusha mataifa, wafalme, wachawi yao tunasema kila siku. Ni sisi Mungu atutumie kuwaangusha. Hata kwa hiyo kazi yako, unasikia tu kazi na yumba yumba. Hiyo kampuni inaingia misheki misheki. Lakini you can't take a step of faith na kusimama kama silaha ya Bwana na kuambia Mungu nimekataa, hizi mambo inaendelea. Na ili hali ikiharibika, inaharibika ukiwa ndani. Ni wakati watu wanchue ni wao katika kazi ya Mungu na katika ulimwengu ambao tunaishi, na Bwana ataenda kutenda mema. Kwa mfano mzuri ambao Biblia inatuelezea, tunakumbuka historia ya wana wa Yahudi chini ya uongozi wa Mordekai na Ezra, Esther kule nyuma. Biblia inatuambia kwamba Amani akaomba hata akatoa sadaka ili wana wa Israeli ama Wayahudi waweze kuangamizwa wote. Na maandiko inasema Mordekai aliposikia habari zile akatumana kwa Esther, kwa sababu
tayari alikuwa ameingia katika ufalme wa Ahasuero. Sasa tayari alikuwa the queen, na hivyo alikuwa na mamlaka ya kuaccess the king's authority. Na kama ilivyo hata siku hii, ya kwamba tangu uokoke, now you have the power to access the kingdom's power, the kingdom of God's power, kama vile ilikuwa siku za Esther. Na Biblia inasema alivyomtuma pale, akatuma huyu mfanyikazi wake akamwambia, enda waambie Esther kule afanye jambo, kwa sababu imeamuriwa hii, achukue hatua, aongee na mfalme ili wana wa Yahudi waweze kuachiliwa ama wasiuawe, kwa sababu dikiri ilikuwa imetolewa wale wana wauawe. Na maandiko inasema alivyoenda pale akapeleka ujumbe, akamwambia, tafadhali Esther, enda uingie pale uongee na mfalme astoe hii decree ambayo imekuwa issue Wayahudi wauawe. Na Esther akatulia pale na akarudisha ujumbe tena. Na Biblia inasema ya kwamba alivyorudisha ujumbe tena pale, tena Mordekai akasema ya kwamba, na kama ako pale tu na asipofanya kitu huyu Esther, Mungu atatuma ukombozi kutoka mahali pengine ili aokoe Wayahudi. Na hata kama ako pale asione kama ako safe, ni kwa sababu ikiharibika Wayahudi wawawe, hata yeye na nyumba yake wataweza kuwawa, ni kwa sababu ni baadhi ya Wayahudi. Na hivyo basi nakwambia, if you don't stand in position ili utumike na Mungu katika wakati huu. Na ukisoma Esther anamwambia kwamba Mungu amekuinua kwa kizazi kama hiki, kwa wakati kama huu ambao tunaongea siku ya leo, ili kusimama na kuokoa Wayahudi katika wakati ule walikuwa na wao. Na hivyo ndivyo anasimama na kumwambia, kama utasimama, Mungu atatuma deliverance from other sources ama other points. Na hivyo ndivyo siku ya leo, kama uwezo ukatumika na kama silaha ya Mungu kupigania ufalme wa Mungu, uwezo ukasimama, wewe umeinuliwa kwa madhabahu haya, wewe ni mhuduma katika nyumba hii, na hata uwezo ukasimama kumtumikia Mungu akutumia kama lungu, there is always a divine replacement in the spiritual world. Ya kwamba Mungu anakuondoa tu. Esther anaambiwa na Mordekai, na hata kama utafanya hivi, msaada mwingine utatoka kutoka kwingine. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Ni hatari sana kwa watu wa Bwana kama utaki kutumika na Mungu kama silaha yake ya vita. Bwana anakupa roho fulani ya huduma, anakupa uwe hata kama ni muombezi, anakupa uwe mtoaji, usimama na watumishi wa Bwana, usimama na nyumba ya Bwana. Lakini kwa sababu ya vizia sababu unaacha kufanya ile kazi, naye Mungu kwa sababu hawezi shikilia mtu ambaye afanye kazi yake, basi anakuacha na anachukua mwingine, na anakuwa replacement katika maisha yako. Na wakati unakuwa replacement, the Bible says Mordekai akamwambia Esther, na kama utafanya hivyo, wewe na nyumba yako mtaangamia, wewe na hao watu wako mtaangamia. Na inamaanisha hata Mungu anavyokutuma, hata uende kule kwenu kuokoa watu wenu, usimama na wao, unajitenga ukisema ni wachawi, ili hali Mungu anasema wewe ni silaha yake ya vita. Usipofanya na kusimama, Mungu anakuangamiza pamoja na hiyo jamii, na wewe Mungu tayari alikuwa amekuokoa. Na siku ya leo, it is good kama watu wa Mungu njua wewe ni lungu ya Mungu. Wacha kuongopa, wacha kusema uwezi ukafanya ile kwa sababu utafanyika ile. Stand firm, ni Mungu anakushika mkono, ni Mungu anakutumia, sio wewe unajitumia. Jeremiah anaambiwa, you are mine, wewe ni lungu yangu, yani ni Mungu anakushika, utembee kama lungu lake, na Bwana Yesu atakuwa mwaminifu. So siku ya leo, wewe uko tayari kutumika kama lungu ya Bwana? Wewe uko tayari kusimama na kazi ya Mungu? Wewe uko tayari mambo yakitangazwa hapa kanisani kusimama kama silaha za Bwana? Ukisikia mambo kule, uko tayari kusimama na kukanusha yale maneno? Ama si zote tuko tayari kila Jumapili kulete mahitaji yetu kwa madhabahu, ili yale Mungu aweze kukutumia kama silaha yake ya vita? Kuna watu wengi pale njiani na kule nje wanatafuta mtu mmoja tu atakayeenda kuwaokoa pale, wanatafuta mtu mmoja tu atakayeenda kuwafariji.
kuna mama, kuna mzee mahali analia kwa sababu ya mapito anaopitia. Lakini wewe na mimi tumetulia siku ya leo. Tumekaa tu kama vile Esther alikuwa amekaa pale palace. Atunzui kuna kilio kikubwa kwa wana wa Israeli kwa sababu wameamuliwa kufa. Kuna watu kule nje wameamuliwa magonjwa mazito. Kuna watu kule nje wako kwa mangereza mazito ya kimaroho. Ni nani yuko tayari kutumika na Bwana kwenda kuwafungua wale watu kule? Ni nani wako tayari kuwa silaha ya Mungu kuingia kule na kuwafungua? Ama kila siku ni Bwana nisaidie, ni Bwana nikumbuke, ili yani wewe ndiye silaha inaofaa kutumika na Mungu, inaofaa kuokoa watu wengine, inaofaa kukomboa watu wengine, inaofaa kurejeshea watu maisha yao. Na Bwana aende akatukumbuke, na itakuwa ni vizuri. Hakuna haja kila siku kuingia kwa nyumba ya Bwana na unalia tu. Kuna haja kumwambia Mungu, ni kazi gani unataka nitoke nayo hapa? Ni jambo gani Yesu unataka kunitume? Hata tukabadilishe maombi yetu, hata tukabadilishe nia zetu za kuokoka. Ni kwa sababu nia ya kuokoka sio kuokoka tu. Nia ya kuokoka ni kutumika na Mungu kufanya mapenzi yake aliyokuitia, kufanya huduma ya Mungu aliyokuitia. Biblia inasema shetani alikuja kuua, kuharibu, na aya tatu niko naichua. He came to destroy, to kill and to steal. Hizo vitu vitatu. Lakini nia ya Mungu ni gani? Yesu akasema, nalikuja duniani ili kuharibu kazi za kuzimu, kazi za shetani. Naye shetani amekuja duniani ili kuua, kuimba na kuharibu. Na sisi kama silaha za Bwana, Yesu anakusudia akutumie kama hiyo silaha. Uende ukapigane zile vita za shetani, za kuua, kuharibu na kuimbia watu. Na hivyo basi, kama hautajua huo mpango wa Mungu ndani ya maisha yako, basi utakuwa umeenda offside the plan of God. And the plan of God is to restore people to their life. Na hivyo basi, at these three things, ni lazima utumike kwa moja. Ni lazima uletee Mungu sifa duniani. Biblia inasema pale tulisoma in the book of 1 Peter 2:9. Ya kwamba, you are a chosen person. Wewe umeitwa na Mungu. A royal priesthood. Taifa teule ya Bwana. Ambao umeitwa, ukatolewa kule kwa giza kubwa, na kuletwa kwa mwanga wa ajabu, ili umletee Mungu sifa duniani. Na sifa ya Mungu duniani sio atikutendea ukiimba na mpenda Yesu. Sifa ya Mungu duniani ni kuona kuna mtu amefunguliwa mahali. Unaenda huyo mtu akifunguliwa, anarudi akisema, nimemuona Mungu akinitoa mahali. Hiyo ndio sifa ya Bwana. Nilikuwa nimelemewa, lakini nilipofunguliwa Yesu alionekana. That is the praise of God on her. Ukimtukuza Mungu kwa mambo hayo, Bwana wanga anaonekana kwa maisha yetu. Na hiyo siku ya leo, are you ready? Are you ready kutumika kama silaha ya Bwana? Are you ready kumwambia Mungu, nitume niende? The book of Isaiah 6, the Bible says, na kukawa mkutano mbinguni wakati Usia alikufa na Isaiah akaweza kuingia katika anga za mbingu. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa pale akasikia wakiulizana, je, ni nani tutakaye mtuma ni kwa ajili yetu? Ni nani ataenda katika nafasi yetu? Na Biblia inasema Isaiah akasema, niko hapa Bwana ukanitume. Niko hapa Bwana nikanitume. Kuna watu tu pale nje wanapitia mambo mazito. Kuna mtu tu amelazwa kwa kitanda, hata ni jirani yako pale. Analia tu, ako tu pale. Lakini ni nani atakayetumika kama silaha ya Bwana kufungua huyo mtu? Ni nani atakayeenda pale kumtetea? Ama si zote ni wale wa kusema, aha, hiyo ndio ilikuwa. Afadhali hiyo. Afadhali hiyo imetendeka. Ilikuwa naona ako na kiburi sana, wacha tu imekuwa sawa. Wewe ni huyo mtu. Sasa ukiwa wewe mtu, unjue wewe ni lungu ya shetani. Na shetani anakutumia. Ni wakati wa kubadilika kama kanisa. Ni wakati wa kumwambia Mungu, nataka unitume tu. Nitumie kama silaha yako. Ni watu wengi wanapitia mambo mazito,
Amini Mungu akutumie. Amini Mungu atende jambo ndani ya maisha yako. Atubadilishe, tuwe watu wa msaada, tuwe watu wa kupigania wengine, na Bwana aende akaonekane, na itakuwa inakupendeza. Hata katika utoaji, bado wewe ni silaha ya Mungu. Kazi ya Mungu inasimama. Mambo yanasimama katika huduma. Lakini wewe na mimi unatumika namna gani? Ni wangapi katika nyumba hii wanaweza tumika na Mungu kumbadilisha mambo? Wanaweza tumika na Mungu kukemea maroho machafu inayosumbua watu. Wanaweza tumika na Mungu kuinua mambo ambao shetani ameweka katika maisha ya watu na kuyaondoa kabisa. Ni mimi na wewe. Ndio Mungu anamwambia Yeremia, wewe ni lungu yangu. Je, wewe ni lungu ya Mungu? Umejikana mwenyewe utumike kama lungu, ama tutuko tutu metulia? May the Lord God in heaven change us from today. May the Lord use you from today. May you desire kuanzia leo, hata kama hauwezi ukafanya kitu, hata kama uwezi ukafanya lolote, Mungu akutumie kwa njia yake. Nataka tu usikie tu sauti ya Bwana, ya kwamba wewe ni silaha ya Mungu. Simama katika nafasi yako. Simama utetee huduma ambao Mungu amesimamisha katika nyumba hii. Simama uende vitani na Bwana Yesu aende akakusaidie. Usikae na kusema mambo yako sawa. Usikae na kuangalia. Hata kuna watu katika nyumba hii wako na kazi ya kuombea hata taifa. Wanatumika na Mungu kuombea. But are you doing that? Are you praying for the nation? Are you standing with the people, leadership of this nation? Kwa sababu ni silaha ya Bwana. Mambo inatendeka mazito, watu wanauana, lakini kuna mtu katika nyumba ya Bwana anaweza kubali atumike kama silaha ya kusimamisha hizo mambo. Kuna watu tu wanapitia mambo mazito kule kwa uongozi. Je, is there anybody who is ready to stand? Kuna maroho machafu inaingia katika anga za kanisa. Kuna mtu anaweza kuwa ametumwa na Mungu atumike hata kuyaona kabla hayajadhibitika katika nyumba ya Bwana. Ni wakati wa kumwambia Mungu, Bwana Yesu nirejeshe kwa kazi yako. Bwana Yesu nitumie, nifanye chombo chako cha vita. Nipiganie wapendwa, nipiganie watu wanaopitia mambo mazito. Nipiganie yule ndugu yangu, nipiganie yule dada yangu, nipiganie hata kule kwetu kijijini, kwa sababu bado kuna watu wanateseka. Na Bwana ataenda kuonekana na itakuwa vizuri. So from today understand who you are. Sasa nataka nikuombee pale nyumbani. Na program yetu ni Jumatatu saa 9:25 mpaka 55. Siku ya Alhamisi saa moja, kuanzia saa moja na dakika 50 mpaka saa 2 na dakika 20. Karibu sana kwa kutazama vipindi zetu na Bwana atakubariki. Na nikiwashukuru sana kwa maombi mkiwa mkituombea, inafanya kazi zaidi. Kwa hivyo Bwana awabariki na wainue na watende mema. Pengine baadhi yenu mmekuwa mkiuliza maswali, tunaweza simama na huduma kwa njia ipi? Kuna namba inapitia kwa runinga yako hapo chini. Kuna namba inapitia hapo kwa runinga yako hapo chini, ambao ni paybill. Ukituma mchango wako ama sadaka yoyote kwa hiyo namba 40 83 83 1 40 83 83 1, na waandike pale kwa account unaweza andika sadaka, ama ile sadaka unaweza kutuma ikiwa ni tithe, ikiwa ni seed, ina depend kile unataka kutuma. Andika hiyo hapo, itakuletea International Fellowship of Christ na Bwana atakubariki. Hiyo ni maswali baadhi yenu mko mkiuliza, so nimewajibu. Bwana awabariki na watende mema. Baba, kwa jina la Yesu naombea mtazamaji wangu kwa television, mikononi mwako na mkambidhi. Wanaotutazama kwa YouTube, kwa WhatsApp, Periscope, hata Twitter, Jehovah, nawaombea baraka. Nawaombea kudumu katika maisha ya utauwa. Nawaombea maendeleo ya rohoni na maendeleo ya kawaida. Jidhirishe na jitukuze maishani mwao, maana wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Na ni kwa jina la Yesu aliye ni Bwana pia ni Mwokozi, naomba na kuamini. Sema amen.
na kuanga pale nyumbani kuambia kwamba Bwana akubariki, Bwana akuinue, na unaenda bali mtu wa Mungu. Shalom, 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 shalom.